Siasa ambapo baadhi ya viongozi wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wametishia kuandaa maandamano nchini iwapo serikali itasisitiza kutekeleza mtindo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Vilevile katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amekashifu vikali wanachama wa Azimio waliojiunga na serikali na kusema kuwa ni usaliti kwa Wakenya na kutangaza kwamba kiongozi wa upinzani sasa ni Kalonzo Musyoka. It is impracticable, unfair, unworkable. Even university administration wenyewe amesema they were not even consulted. Ukitaka kuanza muundo mpya aina hii, you first of all do what is called piloting. Hakufanya piloting, wazazi wanaamkia tu, kuambia leta have a million, pamoja na vijana wetu wa Gen Z, na millennials, na wale wazazi wao. Tuko tayari kuokoa nchi yetu. Wangapi mko tayari? Kwa hivyo tukiitisha maandamano tena mtatoka. Bali tuko sasa, mambo ni mawili. You are either together to rescue Zakayo or you come together to rescue Kenya. Na bila shaka hao ni viongozi wa Azimio. Tuangalie masuala mengine.